Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu ni mwema sana na ametujalia tena wakati mwingine tumepata nafasi ya mimi na wewe kukutana hapa. Na ratiba yetu iko pale pale. Mara zote kinachofanyika ni kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tumekuwa na ratiba nzuri sana ya kufundishana kwa habari ya vita ambazo zinainuka kwenye maisha yetu. Vita ziko nyingi sana na hata Biblia imeandika kwenye maeneo mengi sana. Yesu mwenyewe ametamka kwenye maandiko matakatifu, ameeleza vitu vingi ya kwamba ili mradi tu ama kwa sababu tupo duniani kuna mambo mengi sana na tutakutana nayo. Lakini kitu cha msingi ambacho nataka nikusaidie ni namna ya kukabiliana na hayo mambo. Ulimwenguni, Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ni namna gani inakupasa kukabiliana na changamoto ambazo zinakuja kwenye maisha yako? Ni namna gani unaweza ama unastahili kukabiliana na vita ambazo zinainuka kwenye maisha yako? Hapo ndo kwenye pointi ya msingi. Hatuwezi kabisa kusema tutaishi kwenye mazingira ambayo hakuna vita, hakuna changamoto, hakuna dhiki, hakuna shida. Hapana. Hapana kabisa. Ili mradi tupo duniani, hivyo vitu vipo. Lakini kitu ambacho nataka tusaidiane hapa ni namna ya kukabiliana na hayo mazingira magumu wakati yanainuka. Nilijaribu kukueleza kwenye sehemu zilizopita namna ambavyo nilikuwa nikikufundisha. Nikakuonyesha kuna namna ambavyo vita zinapoinuka kwenye maisha yako, jambo la kwanza adui anataka apige imani yako. Imani yako kwa Mungu adui anataka apambane nayo. Manake vile ambavyo adui anainua vita kwenye maisha yako, anataka upoteze energy ya kumwamini Mungu. Manake vita zinakuwa zinatokea mpaka nafika mahali unaanza kukata tamaa, unaona kama Mungu amekutenga, unaona kama Mungu amekuacha na mazingira kama hayo. Lakini sababu kuu ya pili, shetani anainua vita kwenye maisha yako, anataka akucheleweshe wewe kufika kwenye hatima yako, akucheleweshe mwendo, usifike kwenye destiny yako. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Manake ule muda ambao unaanza kuutumia kupambana, ule muda unaoutumia kushindana na watu, ule muda unaoutumia kujitetea mbele za watu kwamba sio wewe uliyefanya hiki, kwamba wewe ni msafi, kwamba wewe uko bora, wewe yani vile vitu ambavyo unakuwa unafanya kwa ajili ya kujitetea ndio vitu ambavyo vinakuwa vinakupotezea muda. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Shetani analeta vita, wakati mwingine anainua vita kabisa za uongo ili tu kukupotezea muda. Na nikwambie tu kitu kimoja uweze kunielewa. Vita nyingi ambazo zinainuka kwenye maisha yako, chanzo chake ni cha uongo. Biblia imetueleza wazi kwamba shetani ni baba wa uongo. Vita nyingi zinapoinuka kwenye maisha yako zina chanzo cha uongo. Yani mpaka wewe mwenyewe unakuja kushangaa, nimesingiziwa hiki kwamba mimi ni mchawi, ama kwamba mimi nina hiki, kwamba mimi nina chuki, mimi sijui namfanyia mtu fulani mambo mabaya. Mimi yani vita zinatoka kwenye chanzo cha uongo. Kwa nini? Sio kwa sababu ya target mbaya. Shetani ni mjanja sana. Target kubwa anataka uanze kutumia muda wa kutosha wa maisha yako kuanza kujielezea wewe ni nani na kwa nini watu wasikutambue kwa hicho ambacho wanahisi umekitenda. Vita zinapoinuka zinakuja kwa ajili ya kukupotezea muda. Ule muda ambao unapambana kujitetea, ule muda ambao unaanza kubishana na huyo mtu, ule muda ambao unaanza kutukanana na huyo mtu, ule muda ambao unaanza kushikana mashati na huyo mtu, ndio muda ambao ungeutumia kwenye maisha yako mengine, ungekuwa mbali sana. Ndio muda ambao ungeutumia mbele za Mungu, ungekuwa mbali sana. Ndio muda ambao ungewekeza kwenye biashara yako, ungekuwa mbali sana. Ndio muda ambao ungewekeza kazini ama kwenye kitega uchumi chochote ama kwenye mambo yako ya kiroho, ungekuwa mbali sana. Kwa hiyo vitu viwili, you have to be careful. Kabla hujaanza kureact kwenye vita iliyoko mbele yako, nini unatakiwa kufanya? Kabla hujareact, vita hazitaacha kuja. Nisikize nikwambie, mpaka dunia inaisha vita zitaendelea kuja. Kabla hujareact, kabla hujasimama kupambana na hiyo vita, kitu gani unatakiwa kuzingatia? Mambo mawili. Kitu cha kwanza, sio kila vita inayoinuka kwenye maisha yako unapaswa kusimama na kupambana nayo. Kuna vita zingine, sababu ya pili, kuna vita zingine unapaswa kuziacha zipite. Zipe mgongo. Wanataka uongee, wakukamate kwa maneno ya kinywa chako. Nyamaza, nyamaza. Jifunze kunyamaza katika mazingira ambayo wamekutega uongee. Jifunze kunyamaza katika situation ambazo wametega waisikie sauti yako. Jifunze kunyamaza. Sio kila vitu unapaswa kureact. Wakati mwingine wafanye waonekane wao ni wajinga, kwa sababu wataendelea kukurushia maneno ya uongo, wataendelea kukusingizia vitu mbalimbali, wataendelea kukusema vibaya. Lakini jifunze kunyamaza. Watabadilisha vita na vita na vita na vita, watabadilisha sana, lakini watashangaa hawakupati. Kwa nini? Kwa sababu una maarifa kwenye ufahamu wako. Na kufundisha vitu vya ndani, Mungu akusaidie uweze kuelewa. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Hizi vita zinakuja kwa ajili ya kukuteka nyara. Sasa jifunze namna gani wewe unaweza ukawateka nyara wao na sio wao wakuteke nyara wewe. Ni mambo ya ndani sana. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Nitakupitisha baadaye kwenye kitabu cha Zaburi nikuonyeshe maandiko ambayo unaweza kuyasimamia unapokutana na mazingira ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Unapokutana na mazingira ya vita, ni mistari gani unaweza ukasimama nayo, ni kitabu gani unaweza ukasoma, ni maneno gani unaweza ukatamka, namna gani unaweza ukasogea mbele za kiti cha enzi na kumweleza Mungu baba yako kwa habari ya vita ambazo zinainuka. Daudi alikuwa mjanja sana. Kila vita ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kupambana alikuwa anamuuliza kwanza Mungu. Mungu, niende nikapigane? Mungu anamruhusu, nenda. Anamwambia nenda, utashinda. Zingine alikuwa anamwambia usiende kwa sababu hautashinda. Na Daudi anakaa haendi. Kwa sio kila vita tu unatakiwa tu kuinuka. Kuna vita ambazo utapigwa. Sasa usiende tu kienyeji. Kuna vita ambazo utaangamizwa, utapoteza maisha, utapoteza mali. Leo tunazungumza na watu wengi sana ambao wamepoteza vitu vingi kwenye maisha yao kwa sababu walijichanganya na kupambana kwenye vita ambayo hawakupaswa kupambana. Matokeo yake wamepoteza mali, wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza ndoa kabisa kabisa. Unapambanaje kwenye vita ya mahusiano? Pale ambapo unatambua kabisa kuna mchepuko, kuna mtu ambaye anaharibu ndoa yako, unapambanaje? Wengine wamepambana vibaya, nisikize nikwambie. Wengine wamepambana vibaya sana kwenye hii vita. Wanajikuta ndo anampoteza kabisa mume. Yaani mume ndo anamuona kweli mke wangu niliyemuoa nimemweka ndani. Kumbe hamna kitu. Mume anaamua kupotea mazima kabisa. Lakini inategemea tu na namna ulivyokuwa unapambana. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Vita zinapoinuka zina malengo nyuma yake. Usipokuwa makini utapoteza vitu vyako ambavyo unadhani unavipambania. Utapoteza, you will lose, utapoteza. Tumia hekima. Kuna vita za kunyamaza na kuna vita za namna sahihi ya kupambana navyo. Be careful. Vita zinakuja kwa ajili ya kukupotezea mwendo. Vita zinakuja kwa ajili ya kuondoa imani yako kwa Mungu wako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Ushauri wa kiroho, maombi na maombezi. Nambari yetu ya simu ni 0758708804. 0758708804. Hakikisha tunawasiliana. Kuna mahali umekwama mambo ya kiroho, vita zinainuka, wakati mwingine unatamani kupata msaada wa ushauri ama wa maombi na maombezi na vitu kama hivyo, usisite. Unaweza ukatupigia simu, tusipopokea kwa wakati, huduma inakuwa kubwa, mambo ni mengi sana. Tutumia hata message. Shwari kabisa tutahakikisha tunarudi kwako na kukupatia maelekezo ambayo ni sahihi kabisa. Unaelewa ninachokizungumza. Mungu akusaidie uweze kuelewa hili. Vita nyingi zinatengenezwa na chanzo ambacho sio sahihi, sio sahihi. Kwa hiyo unapambanaje na hizo vita? Usije ukapoteza maisha yako. Unapambanaje na hizo vita? Kuna watu katika kupambana na hizo vita wanapoteza maisha, wanakufa, wengine wanajiua, wengine wanauawa, lakini uliendeaje hiyo vita? Imagine umeenda kwenye vita bila kumuuliza Mungu. Unapambana na vita bila maelekezo sahihi, bila kuwa na ufahamu wa kueleweka. Unaenda kupigwa, unapoteza maisha, unapoteza familia, unapoteza kazi, wengine wamepoteza biashara. Ni kwa sababu tu vita umepambanaje nayo. Vita imekuja kwenye maisha yako, umepambanaje? Watu walikuamini endorsement za kutosha. Watu wamekuamini kwenye eneo la biashara. Wamekupa mikataba mizuri ufanye nao biashara. Lakini kuna vita itainuka, adui atainua vita. Vile utakavyopambana na hiyo vita, huwezi amini. Wale watu ambao walikuamini wakawekeza fedha kwako, wanaondoka. Wanaondoka. Nazungumza na watu ambao ni wawekezaji. Wengi wamekuwa wakipoteza sifa za kuaminiwa na watu, wakipoteza sifa za watu kuwekeza product zao, kuwekeza service zao kwao, kwa sababu ya namna ambavyo wana react vita zinapotokea. Be sensitive spiritually, kwa makini sana kiroho. Haya mambo ni ya kiroho na kufundisha vitu vya kiroho. Usikurupuke kwenye vita, usikurupuke kwenye vita. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Sehemu inayofuata kuna namna nitakufundisha namna ya kupambana na adui yako ambaye tayari umeshamjua ni adui yako. Yule ambaye anakuchimbia mashimo, yule ambaye anakunenea mabaya mbele za watu, yule ambaye anakupaka matope, yule ambaye anakuzungumzia vibaya. Namna ya kupambana naye, namna ya kupambana naye, namna sahihi ya kupambana naye nitakufundisha kwenye sehemu inayofuata. Hakikisha tunaungana pamoja ili tuweze kuyafahamu haya mambo kwa utukufu wa Mungu Baba. Nikutakia wakati mwema. Shalom. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, litumane no ako liponye.